Je, unataka kufika siku za uzee wako ukiwa hivi au hivi? Najua umechagua hivi. Sasa formula ni hii ya kufanya mazoezi dakika 30 kila siku, kula matunda na mboga mboga za kijani si chini mara 5 kwa wiki, na mwisho epuka kuvuta sigara na ulevi. Unatakiwa kufanya hayo na mengine yafuatayo mara kwa mara katika maisha yako. Isipite siku 3 ama wiki hujafanya haya mambo, kwani yatakusaidia sana kuweka mwili wako kuwa imara. Kwa hiyo jichunguze kama hizi tabia zipo katika maisha yako. Fanya kunisikiliza vizuri na uanze kuweka kama mfumo wa maisha yako ya kila siku. Moja, jenga tabia ya kupenda kula kwa wingi vyakula vya mboga mboga za majani na matunda. Hakisha hivi vitu unavipata si chini ya mara 5 kwa wiki, na ikiwezekana kila siku. Aina hizi za vyakula zinasaidia kupunguza kuugua magonjwa mengi na hivyo kusogeza umri wako kwa kiasi fulani. Mfano maharage, matunda, mboga mboga zote za kijani. Tabia nyingine ya muhimu ni ustaafu. Usinielewe vibaya, sio kwamba ung'ang'anie kwenye hiyo ofisi au kazi. Namaanisha ukisha staafu, tafuta mahali ambapo utaendelea na utaratibu wako kama kawaida. Mfano kufuga kuku nyumbani, kujitolea kufundisha vijana jinsi kazi zinavyofanywa, kulima shamba ama bustani ndogo ndogo tu hapo nyumbani. Kitu kibaya kwenye kustaafu ni kwamba mtu anaacha ghafla ratiba yake ya kila siku. Mfano kuamka mapema, kutembea na kujishughulisha na kukutana na rafiki zake. Sasa hii ni mbaya, sababu inapelekea mtu kupata msongo mawazo, uzito na kujihisi wapweke na maisha kuanza kukosa maana. Jenga tabia kufanya mazoezi. Jenga tabia ya kujishughulisha na mazoezi walau dakika 30 kwa siku. Fanya mazoezi mepesi tu kama kuruka kamba, push up na pull up, kimbia au tembea, badala ya kupanda usafiri wa umbali ambao unaona unaweza kutumia dakika 10 hadi kufika. Tabia nyingine ni muhimu kujua furaha yako ilipo, halafu na kuanza kufurahi. Hutakiwi kila kitu kutesa mwili wako kwa kuchukia ama kuwa na stress, kwa sababu zinapunguza umri wako bila wewe kujua. Ukiwa na stressi, magonjwa kama mshtuko ya moyo ama pressure vitakuandama. Cha kufanya, tafuta mahali unapoweza kupunguza stress. Sio pombe ama sigara ama uzinzi, tafuta mahala unaweza kupata tabasamu na kucheka, na tafuta mahala au rafiki au fanya vitu ambavyo unajisikia moyo wako unaridhika. Tabia nyingine ni kuacha kabisa kuvuta sigara na kunywa pombe. Ni wazi kuwa kuvuta sigara kuna madhara kwenye afya yako. Tafiti zinaonyesha wengi wanaovuta sigara wanajipunguzia miaka 10 ya maisha yao, kwa hiyo hufa mapema. Wala usihofu, hujachelewa. Kuacha tabia ya kuvuta sigara inawezekana kabisa. Katika video zijazo tutakupa mwongozo wa kufanya ili uache kuvuta sigara. Hivo hivo, kwa upande wa kunywa pombe kali, yani bia na spirit, vizuri kaacha ili usiugue magonjwa ya moyo, kongosho na ini. Tabia nyingine muhimu zaidi ni kujiimarishia maisha yako na wale unaowapenda. Kwa kuwa karibu na watu mnaopatana na kupendana, kunaimarisha moyo wako, ubongo, homoni na kuna kuongezea kinga dhidi ya kufadhaika na stress. Pia ukiwa pamoja na unaowapenda, unatakiwa kuwasaidia wengine, sababu hiyo inakusaidia kujisikia vizuri zaidi na kuchochea homoni zako kuwa na afya bora pia. Tabia nyingine ni unatakiwa kupata usingizi wa kutosha kwa mpangilio. Kwa siku hakikisha umepata si chini ya saa 5 hadi 8. Tena ujue ni saa zipi huwa unatakiwa ulale na uamke. Mfano saa 6 usiku unalala na unaamka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo uwe na muda wako ambapo macho yatafunga na masikio na pua, akili itapumzika. Mikono itatulia na mwili wote utapumzika. Take away. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua miaka yako, lakini ni muhimu kuzingatia hizi tabia ili usiishie njiani ama ukafika mwisho wa miaka yako umechoka sana. Asante kwa kutazama video hii. Stay blessed.